Now, we want to shift focus to Western Kenya. And concerns are being raised over the recent revival of the Webuye-based rye paper mills. Local leaders and residents claim there are no signs of life at the factory, despite the recent high-profile relaunch by President Uhuru Kenyatta. It's almost 1 month since the president visited Pan Paper, the collapsed paper farm now renamed Rye Paper Mills. It was joy for the locals as the president's entourage, comprising of deputy president, cabinet secretaries and local leaders, reopened the paper farm with a promise that it would readily create 500 jobs during the first phase. The farm collapsed way back in 2008. Leo umekuja kufungua kiwanda ambacho kitabadilisha sura na uchumi wa kaunti ya Bungoma. Hii factory imeshuma rais imekuwa hapa kwa sasa miaka 11 haifanyi kazi. Na hiyo miaka 11 kulikuwa na serikali Kenya. Nikawaambia tarehe 15 tutarudi hapa Webuye kwa sababu sasa ya shughuli ya kufungua kirasmi hii factory yetu ambaye sasa vile tumesikia kwa muda wa miaka 12 imekaa bila kufanya kazi na imeleta tabu nyingi na shida nyingi kwa wakaaji wa mji huu wa Webuye. Na tulikubaliana ya kwamba juu chini nikawapatia mwaka moja, nikawaambia tungependa kurudi hapa kuona hii factory ikifanya kazi na ikiandika vijana wetu wa hapa Webuye. But since reopening 1 month ago, there are no signs of activity here or any hope of the Pan Paper reviving. The state of affairs here is casting a dark cloud over the much-hyped revival. Mimi nilikuwa mmoja wa wale ambapo waliita kasi kule Pan Paper Webuye. Na tulishtuka sana kwa sababu wakati vile tulifika, tulikuta mambo imepatilika. Na wakasema sisi tuwe, turuti tu nyumbani, eti watatuita. Na akatuambia ya kwamba anaenda kuandika kazi na halikwamba hiyo mashini inaweza kufanya kazi. Lakini mpaka wa leo tangu aingie pale afungue kiwanda, hatujaona maendeleo yoyote, hatujaona hata mashini yenyewe ikitoa moshi. And as local leaders mainly from the opposition have seized the opportunity to put the government in a corner over promises that the paper farm would be operational. Mimi nilikuwa juzi Webuye, nikatembea huko Pan Paper, kumefungwa, hata uwezi kuingia. Sasa hiyo ni factory gani nafanya kazi na imefungwa. Sasa sijui kama president alikuja kufungua ama kufunga. Hangati argues that Pan Paper is now a private entity and questioned the move by the president to commission it. Kwa maana tunasikia tena, hiyo mradi hata si ya serikali, ni ya mtu binafsi. Na mradi ya mtu binafsi huwezi kumlazimisha ataanza kufanya kazi lini. But the new investor Jaswant Rai says, contrary to fears raised by the leaders as well as residents, the revival of Rai paper mills is still on course and that several other phases are to be commissioned soon. See, today, fundamentally, the president is coming to inaugurate the first line of the, out of the four lines we have at the factory. We managed to rehabilitate one line, which you will see it running as we go around. The fundamental reason is that machine number four we were able to rehabilitate in the last 5-6 months. And as the country gears for the coming general election late in August, the Pan Paper revival politics is bound to take center stage in Western Kenya politics. What began as a story of hope that was the reopening of Pan Paper Mills, now renamed Rye Paper Mills in Webuye, is fast turning into another story of despair as residents and former workers now call for more action at the paper farm. Robert Wanyonyi, KTN News.